Kifungo cha miaka 20 gerezani. Aliyekuwa wakati mmoja chifu wa lokesheni ya Kandamkemer, kaunti ya Turkana, alirejea nyumbani huku furaha iliyokuwa kigeuka karaha. Na hii ni kwamba licha ya jamaa kufurahia kurejea kwake nyumbani, ardhi ilipokuwa nyumba yake ilikuwa imeuzwa na hata kukosa upendo wa familia yake ya karibu. Na Chebet Emmanuel na taarifa hiyo. Ni mbwembwe na hanjam zinazoshuhudiwa katika boma la chifu Suleiman Loriu anapokaribishwa nyumbani kwake Kandamkemer baada yake kuhudumu kifungo cha miaka 20 gerezani kwa hatia ya ubakaji. Chifu Suleiman alipatikana na hatia ya kumnajisi msichana wa umri mdogo. Mwaka wa 2008 alipokamatwa, Suleiman Loriu alikuwa akihudumu kama chifu na Woitorong. Chombo chake kilienda mrama alipotaka kuongeza mke wa pili. Mzee ndiye alinipa msichana kwa sababu mama yangu mzazi alikuja akawa anaishi na Oti. Na mimi nakaa hapa na huyu mke mkubwa sasa. Ikawa yule mama anakaa bure, hana mtu akumsaidia kazi. Ikawa mimi nilikuwa natafutia mama apate mke ambaye atakana yeye wapi? Huko. Anichungia hizo mbuzi mbili tatu ambazo ziko pale kuliko kukaa na watu bure. Katika hiyo hali ndio mambo ikatokezea. Nikafungwa, nikajaribu kutoa utetezi yote, nikakataliwa, nikajaribu kutoa evidence, nikakataliwa, nikaweka defense, nikakataliwa. Nikafungwa miaka 20. Baada yake kuhudumu kifungo katika gereza la Naivasha, Kitale na kuhitimisha kifungo gerezani Lodwar, wakuu wa idara ya magereza wamemleta na kumkabidhi rasmi kwa jamii, jamaa na marafiki wakishindwa kuficha furaha yao. Ile tunasema Suleiman, kubali kwamba wewe sio chief tena. Tuna chief Beatrice, asante chief Beatrice na ana element kama sina chief Kandamkemer. Hii ndiyo nyumba aliyoiacha kabla afungwe gerezani. Boma limechakana kuwa mahame baada ya mkewe kuondoka. Suleiman yuko na matumaini ya kuifufua upya. Ajabu ni kwamba zile plot zangu zilikuwa pale juu, mkeonga aliziuta, aliuza zote. Sina hata kipande. Penye mimi nakaa hapa sasa ndio kwangu. Hata hivyo watoto wake aliowaacha wakiwa wachanga wamefurahi kukutana tena na baba yao. Lakini sasa hivi babangu amekuja, nashukuru Mungu. At least niko mwepesi. Hakuna mashida sasa hivi napitia juu nimemwona. Jamii imetakiwa kukumbatia wafungwa waliorekebika tabia, huku serikali ikitakiwa kuwawezesha kiuchumi walio na taaluma. Wanaumia sana, wengi wanaumia sana. Mtu anakuja anapata familia yake imeporomoka, atafanya nini? Ataanzia wapi? Jamii imetakiwa kuwakumbatia na kuwapokea waliorekebika baada ya kuhudumia kifungo. Chebet Emmanuel, Runinga ya Citizen, kutoka Kandamkemer, Lodwar, kaunti ya Turkana.